bua. Hela what is the matter? Baba ang uma dimbele yawa. What is the matter? Ya baba sani ka romogi woda lego kotingo brane mkokoteni komero. Onyisa ni methokode. Ang uma dimbele. What is the matter kada kuwa meth? Baba dong ni sewere gi kongo yawa. Kendi duwa doke yawa. Sylvia nyuru nyuru ka eka woke jela koka mother anything. Aso mukasera, aso mubebele amara. Ipana ngomu ya kote. What can I do for you, Kakioni? Amanyo table. Katable mi manyo. Karakatu unge. And biasara no na we chon. Ah, wakabiro ne watch biasara. Don't take me sebet kika no ne table. Gine madwa. Encha no me angocha. Ya wadungine bank table. Oh, bank man tomano. Kongo mane manyen mapuka winyo watne. Don't table oko nani in mikano ne ga pesa. Ankara tableno. A se pudo ne makata sura ne sane dirubenya. Ya mani timre ko lana de. Nadir kaka jiwacho Nairobi kani ntire to kidwa kata no wadwa chiel nyandili mundu neni bwana dala dinade dala di maber aninge maber nuoche dala ko kahero ansania jaboma in ka ngato romokodi o oh, idwari dala mara na kano ya upabe bar magota ngomi nyiso jo Nairobi watch pub pub to ya umara diri bwana lakini kawuno kadwa no wawach weche jo dala hangi problem ro bana rani konya bwana tapenji angomi biro amoka Mano penju mo lego bena penjin kechin mayudi ka ang'o mitim ka abiro neno e chiribwana to kuda luor kaka chaki iluorang angi shede ngini nyare meju duogo to koro kanyal dak kingane ni gitabli kacha cha bana od cha liel mach melich makaka timung iwinjo koro na biro wuyo gi e chidi ko yena to daga daga ko daga kacho tim kama ngini hechi dio hera adwa wuyo gi hechi di maper awu ko de maper mondo okera mi paro no bwana mondo mi ofungu kose mi ofungu tabro ka ofunga pando ni ili duwo ka gutiene dajene budo mera ba we pimo maseke makor kamara iwinjo sama nendo kani hindi nendo kani ano kani ni palace ka hichi dia palace ka hichi di eh wado we temo timo gimite ne ne timo to ibro inyuri to kare duwa nango kosi duwa monde bene ne kibanda kibanda to kadwa na jani nde baba eh iduwa ka kibanda kaka seta gora na rubi kani budo ba Aleki kikeji dichwa nyako di pare. Abro inyi pare. Ido na konyi kose gula na konyi. Kora bro ka ufungu apando ni ufungu iboki dika. Ini bi sareyo. Ido kusariyo gumifu. Ido nchika inkechi ka hijiyo yudika sani. Kabro liyel mati mwolo kutaka karyawo. Mangiso ni inko yudika tamacho kube liyel. To ango wachako di pale si awati indesipari. Kosi wani kao liyel mati. Pale so liyel mati kakanya kanyana. Kiko liyel mati. Pas! Afande, leo muizi. Pande mimi sio muizi, nilikuwa nimekaa tu hapa peke yangu tu. Na wewe, tushaipatana wapi? Sio mimi bi afande. Yeah, nice one. Nilikuwa biaje? Siku za muizi ni gapi? Wewe hata zako umepitisha. Ameiba nini? Ameiba almost 100k. Almost. Kwani na wewe ujui umeibiwa pesa gapi? Si ndo muizi sumuulize yawa. Unajua kisheria, mlalamishi unafaa ulalamike hadi mwisho. Lakini hiyo ni kisheria. Lakini juhu ni mkola na jua. Wacha jeleze. Umemwibia pesa gapi? Almost 100k kako wacho no. Nyi mabwenu. Almost, almost. Na pesa iko wapi? Afande kusema tu kweli. Kuminena ni mimi sio muizi. Sijawahi iba. Ni yeye. Alikuja ghafla. Kabla nilikuwa napanga.
kuenda kutafuta niende hiyo pesa, lakini yeye akatangulia hiyo pesa. Ulikuwa unapanga kuitoa wapi? Ndio nilikuwa napanga kujua ni mahali nitaitoa. Na hiyo pesa uliiba wapi? Nilikuwa nimeacha huyu kama kiateka niangalie plot. Kidogo kidogo wamekula pesa yote. Oh, nyinyi ni wale makiateka wenyewe, pesa ya landlord mnaikula mia mia, si ndio? Lakini wewe mwenyewe ukiambiwa hata ujenge choo hauwezi, si ndio? Sio hivyo. Hata hiyo kiateka nasema ni hiyo sio cheo yangu hata kidogo. Hiyo tu ni hiyo cheo ingine, lakini cheo yangu kubwa kwa hii nyumba. I am the head. Damn! Yes. Uni bonako? Ya wapandi, hapo kwa bona kidogo amedanganya. Hatujawana kisheria. Riambo! Apandi, ni ukweli, huyu ni bibi yangu na mimi ni bwana yake. Na hapa penye unatuona, mimi nilicha panda mimea ikamea. Haja? Umefika hapo? Naam. Haja, kube hapa na agiria mabole ya familia? Yes. This is a marital case. Yes. Yenye unafaa uite lawyer mwenye ana hakikisha mambo na familia. True. As a matter of fact, I am out of this case. Mi nimerog out. The case is adjourned. Table ipo mia pesa na, ipo mia pesa na. Onge cha babe kaya mia pesa na. Mia pesa na table. Ah, meduaro pesa. Ah. Baby girl. Baby girl manade. Angomo mio ni weo doda nono. Ano kadwa mondi chandriki wacho funge o mio na pandu fungu kacha. Don't nase query watch moro man iwe fungwe bokidi. Ha? Mwandu go gado gwaldi winyiso jiango. Ungeabia watu nini? Ah, ngato tek ngato magira ok nyang. Kwara ina juoga madung malit. Duke kichak item. Kikichak item iwe doda nono. Angunu ni yangu wana ni kechi. Onge mwandu na mokwana. Ero kamano, baby girl. Ero kamano. Koro, baby girl. Ero kamano. Sani andi choma tiyo matek. Atiyo kabisa. Maye meyareyo 200. Tenka. Deyot. Ilo sapa muma net kabisa. Ang nabiba hangen kechadwa timuki kumokari adekai. Angei. Mano kore secha kolurigi josikat. Angei. Yawa baby girl yawa. Just cut manadi to intie. Antie manadi. Ankaka nyamir. Nyamir nga. Nyamir nga. Baby girl. Ve nyamir nga. Ichako na hono. Kwado kata si baby teja. Ini manyama nyaka kinyani ndo. Kuri daki kata chimo ni kech babu wa ungi. Hudi duogo. Sylvia. Didi neka kababa uno mer. Okuli ninjisa kutagi kibiwacho kama. Mabinge ni ya romo gibran komer. Omer kabisa utingi gimku koteni. Chalina gimer kanyakla. Afadhali Brian ni utingi mku koteni. Endu kuro enu chaere. Enure. Diyadhi nindi, diyadhi yue. Obu biro. Sylvia, mini manya manya kaki inya nindo. Ya mama ya katakai nindo. Do mnyaka ninda ninda kai. Okosu yose wilni wangiwe ndo. Mama denili, negoro kakileti ya. Kodumateja. Odi biro. Kenar marite. Anmanyaka anakone adier. Adier mani.